Sisi hatuongei sana. Sisi sio watu wa matusi. Sisi sio watu wa propaganda. Lakini sisi ni watu ambao tukitoa ahadi, tuatimiza ahadi. Watu wajua umuhimu wa kutimiza ahadi. Sisi sio serikali ya kuja kupiganisha wananchi. Sisi sio serikali ya kuja kulete fitina na mgawanyiko na chuki ndani ya wananchi. Tuamini ya kwamba kila Mkenya, tusipojali dini yake, rangi yake, kabila lake, ana haki ya kuhudumiwa na serikali yake. Wakati tunangojea sasa kuanza mwezi mtakatifu wa Ramadhan, na fanaka, tuombee amani, tuombee umoja, tuombee maendeleo kwa taifa letu la Kenya. Na kwa sababu twajua ya kwamba katika mwezi huu masaa ya kuomba saa nyingine ni usiku, ile kafu ambayo imekuwepo tumeiondoa. Yale ambayo yatakikana kwa dini yao. Sisi sawa sawa. Tumeamua ya kwamba kwa vyovyote safari hii ninyi mtakuwa ndani ya serikali. Mko tayari kufanya kazi pamoja? Usipoteze kura yako.